Haleluya. Kwa hiyo injili ni ule uweza utokao kwa Kristo, utokao kwa Mungu, uletao wokovu ndani ya mtu. Kutoka ndani anabadilishwa, kutoka ndani. Bwana asifiwe sana. Yale ile neema ya ufufuo inamgeuza mtu. Sio swala la sio mabadiliko ya nje. Unajua sheria inambadilisha mtu kutoka nje. Neema inambadilisha mtu kutoka ndani. Ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Neema ni kazi ya Mungu. Hiyo ndio nguvu ya injili. Nguvu ya injili ni kazi ya Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Na hiyo sasa sio kazi ya mwanadamu. Naweza nikakemea sana, naweza nikaweka sheria sana, naweza nikashinikiza sana watu wakae vizuri, lakini nisiwezi. Anasema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu, tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Nadhani hili andiko, kama yalivyo maandiko mengine, ukisoma mtiririko wa huyu mwandishi unajua ana maana gani. Nataka Kristo aumbike ndani yenu. Sasa Kristo kuumbika ndani yao ni nini? Ni kwamba wawe wakamilifu, watende sawasawa, au ana maana gani? Wakamilike maana yake akiwatazama hawana chembe ya udhaifu ya mwili, wamekamilika, kwamba yani wana wema. Yani anaposema Kristo aumbike ndani yenu, kwa hapa naongelea, kwa hapa alikuwa na maana gani? Maana yake ni kwamba ni ule ufunuo wa kusudi zima la Yesu Kristo. Ni ufunuo wa kusudi la Kristo. Habari ya ukamilifu utakuja kwa sababu ya ufunuo huo. Yaani kinachoshughulikiwa hapa na Paulo sio ukamilifu wa Wagalatia, bali ni kukaa kwenye msingi utakaowapeleka kwenye ukamilifu. Kuna tofauti ya kuwakamilisha watu na kuwa au kuwaweka watu kwenye msingi ili msingi huo uwakamilishe. Amen. Hii ni tofauti. Yaani sio kwamba alikuwa anapambana, okay, sasa wewe hiki una kinyonga hapa, toa hiki. Una yani hilo sio mapambano yake hapa. Hapa anachopambana ni kwamba mkae kwenye ufunuo ulio sahihi wa Yesu. Haleluya. Maana mkikaa kwa Yesu mtakamilishwa tu. Bila shaka. Hakuna mashaka na hilo. Bwana asifiwe sana. Hana wasiwasi. Mtu mmoja akasema Simba huwa hana mabodyguard. Simba tembea na mabodyguard. Yeye anajikamilisha. Si ndio? Hahitaji walinzi. Yesu vivyo hivyo akiwepo hahitaji bodyguard. Ndani ya mtu yeye ni mkamilifu, ni utimilifu wote. Haleluya. Ndio maana mmoja anasema tumetimilika katika yeye. Maana yake alikuwa anajua kabisa hawa watu wakikaa katika ufunuo wa Kristo watatimilika katika yote. Haleluya. Kwa hiyo anachopambana hapa ni kunyofoa yale ambayo hayatakiwi, si ndio? Ili awalete kwa Kristo, awalete katika ufunuo sahihi wa Yesu na kazi yake. Ndani ya humo hakuna sababu ya yani hana sababu ya wasiwasi. Watakamilika tu. Amen. Kwa hiyo ukamilifu hapa ni wa ufunuo. Kama nikiwachukua watu ninang'ang'ana kuwakamilisha ili wawe wa Kristo, hapo sasa hapo ni yani na ng'ang'ana kuwakamilisha kwa maana ya kuwatengeneza kitabia.
Sindio? Ninangangana niwatengeneze kitabia, niwatengeneze matendo, mwenendo. Ikiwa ndio anayosema hapa, niwatengeneze ili wawe wakamilifu wafanane na Kristo. Hapo ninaweza nikajikuta narudi kwenye sheria. Kwa sababu nawatengeneza mimi, si ndio? Nawachonga ili muwe wa Yesu. Anachokisema hapa, anamleta Yesu ndani. Si ndio? Analeta ufunuo ndani. Uwe dhahiri ndani yao, Yesu ndani yao, azae uzao wa Mungu ndani yao. Haleluya. Kwa hiyo, hiyo ndio tofauti. Unaona, neno hilo hilo linaweza likageuka likawa sheria au likawa neema kulingana na vile unavyolileta. Kwa hiyo Paulo hapa anaposema vitoto vyangu na waonea utungu, hata Kristo aumbike, yani mumjue Yesu. Haleluya. Muone waziwazi msamaha wenu, muone waziwazi upendo wenu, alivyowapenda Yesu, si ndio? Alivyowasamehe Yesu, si ndio? Alivyowakaribisha kwake, alivyowahurumia, ya kwamba hamna hatia mbele zake, hamna hatia. Ameondoa sheria yote, ameondoa hukumu yote, ameondoa mashtaka yote. Sijui tunaelewana. Kwa watu hawa wamuone Yesu, kumuona Yesu sio kumuona sura kwa maana ya sura, lakini ni kuona kazi. Amen. Kazi timilifu ya Kristo, Mungu aliyoifanya katika Yesu alipokufa na kufufuka kwa ajili ya ulimwengu. Amen. Amen. Na hiyo ndio inaitwa habari njema ya ulimwengu. Unaposema injili una maana gani? Injili ni kuambia watu waache mabaya? Inaishia hapo? Ni kuambia watu waache uovu? Je, ni kuambia watu waache hili na hili na hili na hili na hili na hili, warudi katika maadili? Hilo ni jambo dogo. Dogo sana. Yeyote anaweza akafanya hivyo. Lakini kinachoongelewa hapa tunaposema injili ni uweza wa Mungu. Biblia inasema uletao nini? Wokovu, si ndio? Ni kazi ya Kristo. Watu hawa walioshindikana wakati wa Agano la Kale, wakati wa Musa ameleta na sheria na amri na kanuni na maagizo, si ndio, ya kufanya, wakashindwa kufanya. Haleluya. Waliposhindwa, Yesu akaja ili awakomboe watu hawa walioshindwa. Amina. Bwana asifiwe sana. Awape uwezo wa kufanyika wana. Haleluya. Kwa hiyo injili ni ule uweza utokao kwa Kristo, utokao kwa Mungu, uletao wokovu ndani ya mtu. Kutoka ndani anabadilishwa, kutoka ndani. Bwana asifiwe sana. Yale ile neema ya ufufuo inamgeuza mtu. Sio swala la sio mabadiliko ya nje. Unajua sheria inambadilisha mtu kutoka nje. Neema inambadilisha mtu kutoka ndani. Ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Neema ni kazi ya Mungu. Hiyo ndio nguvu ya injili. Nguvu ya injili ni kazi ya Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Na hiyo sasa sio kazi ya mwanadamu. Naweza nikakemea sana, naweza nikaweka sheria sana, naweza nikashinikiza sana watu wakae vizuri, lakini nisiwezi. Kama Kristo asipokuwepo, kama neema isipokuwepo. Yaani uone kwamba ni nini kinachonenwa hapa? Ni nini Biblia inaongea?
kuhusu neema, kuhusu sheria. Haina maana kwamba maagizo ni mabaya, lakini swala ni kwamba tusiwe chini ya hizo kanuni, tuko chini ya ile neema. Na tukiwa chini ya ile neema, automatically tumeshinda, si ndio? Kwa yale yalikuwa tunalazimika kuyafanya kwa sababu kwa nguvu za kimwili, tunajikuta tunafanya kwa nguvu ya neema ya Bwana iliyoko ndani yetu.